Hiyo ni kukurukakara baina ya maafisa wa polisi pamoja na wakaaji wa maeneo ya ngome ya Rais William Samoei Ruto. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja. Kipindi Rais William Samoei Ruto yupo mbioni kuweza kufungua barabara mpya kote nchini, barabara ambazo zimeweza kuundwa na utawala wake wa Kenya Kwanza. Wakaaji waliokuwa na hamaki upande wa Rift Valley waliweza kuamua kuingia barabarani wakitaka masuala haya muhimu yaweza kutekelezwa na utawala wa Ruto. Kupitia kwa chapisho ambalo liliweza kutolewa na kituo cha Standard Digital, wakaaji wa maeneo ya Bureti constituency waliweza kuamua kukinukisha kwa maandamano makali barabarani kupingana na utawala wa Rais William Samoei Ruto kutoa undia barabara safi upande wa Kericho County kipindi hichi cha mvua kali. Kulingana na wakaaji hao, serikali kuu inayoongozwa na Rais William Samoei Ruto mtoto wao pamoja na utawala wa Kericho County umeweza kususia kurekebisha barabara za usafiri maeneo hayo kisha kuweza kusambaratisha usafirishaji wa bidhaa muhimu maeneo hayo ya Bureti. Haya, mpenzi mtazamaji, yanakuja wiki moja pekee baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kufungua barabara safi ama barabara ambazo zimeweza kuundwa na kuweza kutiwa lami upande wa Kakamega pamoja na maeneo yake ya nyumbani kabisa ya Eldoret. Je, maoni yako ni yepi kipindi ambapo ngome yake Rais William Samoei Ruto ameamua kuandamana kutokana na kutoa undio wa barabara? Toa mchango wako na rejea na mengi zaidi. Jina langu Mr. Igoita.